Naitwa Mega Mix Show ya Buddha Fam. Linaenda kama Let's go Golden Boy. Baby check unavyokuwa kirimino umeni mada hiyo umeni mada hiyo leo pata bamba hiyo zungusha stingi ninge meni bamba hiyo leo pata bamba hiyo zungusha stingi ninge meni bamba hiyo utamu kwenye kuu unagabaro chezesha mduruben kwenye utamu wa mua noma kupanua endova choto na bomo pom pom piro pom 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 pira piro pom pom pira pom pom stinga awa stinga shika kibwaye kiruke kwa kichwa usione so kweli picha na waona maodi kila kona hiye na watoto wabaya kwenye kona uwe utamu kwenye ko unakabaro chezesha mduruben kwenye utamu wa mua domo kupanua eno watoto na bomoa pom pom pira pom zungusha stinge nenge mene bamba hiyo stinge nenge awa tuende away okay shake on oh yeah dance bigger dance shake on no dance bigger dance noma sana bana ni track ya Stony Gold inaitwa Awu yeah na naambiwa producer ni Madrum yes yuko na Vent na Vent Skills okay ni moja kati ya track yenye vibe sana wakati naisikiliza kiukweli nimesikia maneno machache sana hata sijajua yani ngoma inazungumzia nini ngoma inazungumzia vibe okay unajua tuko na maisha fulani hivi ambayo muda mwingi stress nyingi so tunapopata muda wa kuvibe natakiwa tu vibe kwa hiyo ninapokuambia stengenengenengenengenenge nakwambia oya angalia kule mtoto anavochezesha yani ile stengenengenenge na maana ni naweza kuzungumzia mbantu hiyo binti fana kibantu ambaye amejia yani afu anafanya ile Singida Dodoma ndio hiyo stengenengenengenenge kwa ni kama mchanganyo okay kwamba hiyo vibe ili hapa wanangu usikae mbali umesema kuna sauti nimesikia huko kuna mshikaji niko naye huko ndani ametokea Kenya huko okay anaitwa sasa mshikaji bwana tulikuwa na changamoto moja ambayo yuko nayo aliniambia tunafanya for love ila ukiniweka kwenye project inakuwa ni biashara ikiwa tag natakiwa unilipe okay wenzetu wako yani hawanaga masiara kwenye hizi mambo okay sasa mimi namlipa nini ndugu yangu nikamwambia bwana wewe fanya mimi nikiliacha nitaishi nalo mwenyewe tu kwa hiyo yeye aliniambia no tag kama atulipani no tag sababu pia utaniletea shida kwenye management wataona nimekula pesa alafu mimi sijafanya na wewe kwa pesa sababu wewe ni mwanangu nimefeel unachokifanya nimefanya kwa love okay kwa hataki tag sasa ikitokea ngoma imeenda show na nini watu wanataka kumuona hataki tag yani hata kwenye video ameniambia wewe maliza tu ila sasa kama utataka nifanye pay kote kwenye video kwenye nini sababu mimi nitabidi niwaambie management kwamba bwana nimefanya project na jamaa
na amenilipa na alicholipa ni hiki, kwa hiyo tutakuwa tuko kwenye mfumo. Okay. Yeah. Oh yeah. Ndio kwa mara ya kwanza naisikia hii. Yeah, iko hivyo. Yeah, kwenye muziki kuna vitu kama hivi kumbe vinafanyika, ni makubaliano tu. Makubaliano. Oh yeah. Na ndio maana kuna makubaliano wale kwamba tunafanya project, lakini bwana hii project kwenye 100 wewe unakula 50, mimi nakula 50. Okay. Yeah. Yeye hataki hata hiyo 100, 50 yenyewe. Amesema mwanangu, siwezi kukulipisha. Napenda sana unachokifanya. Pia natamani kuona unakwenda mbali. Naamini ukipata hiyo ambacho tunapambania, tutafanya ngoma nyingine utanilipa. Yeah. Kwako haikuangushi, haikuoni kwa sababu ni kama mngebadilishana mashabiki, faida moja ambayo inapatikana kwenye collab hizi. Ni kweli, lakini sasa pia yeye unajua wenzetu wana upande mbili. Yeye anafanya sana zile secure ambazo ni za gospel kule. Kwa hiyo mimi nikumbuka nimefanya hii nyimbo ni ya kidunia. Kwa hiyo pia yeye ameona kama itamletea shida kwenye mashabiki zake. Kwa hiyo ndio maana pia ameniambia wewe malizana nayo hii. Okay. Sawa. Bana ni Awi. Okay, tumesikiliza anajikosha ya Konde Boy. Wakati unazisikiliza wewe mwenyewe unasikia ni kitu chako unakisikia kwenye ngoma ya Harmonize. Awi. Yani hatujaelewa. Nakisikia bwana. Awi. Naona kabisa hapa bwana, lakini sasa inabidi nigugumie tu. Yani unamsikia kabisa Harmonize anaimba kitu chako. Naamini kwamba hiki Konde alichukua. Hii bwana watu walipita nayo hii. Yani naona kabisa hii. Lakini hizi ni kazi ujue. So mimi ndio maana sikutaka kudili nayo, nikaona sababu sina ubavu. Unajua ukiwa una ubavu inabidi utulie. Ni sawa sana unamfumania mkeo alafu una nguvu, kwa inabidi tumwambie brother, bwana brother, basi bado tusameane, tuache niende na mke wangu nyumbani. Iko hivyo. Okay, sawa. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na video ya hit track. Ulisema madansa utawatumia. Mna shoot lini na nani ambaye anahusika kwenye kushoot? Hii video bwana tutashoot na director anaitwa Coleman. Okay. Ni director mkubwa sana na ni wa zamani pia. Ameni bless bwana, maana amenicheck, ameniambia ngoma bwana. Mimi unajua mimi ninachoshangaa ambacho sasa hivi nakutana nacho kwamba unaona All kuna watu walipenda huko. Na hii imekuwa Awi nayo imekuwa hivyo kwamba kuna watu wenyewe wanakwambia bwana mimi kwenye hii nitafanya 1 2 3. Kwa brother alinicheck kwamba na hii ngoma video mimi nitadili nayo. Okay. Kwa hiyo wewe andaa tu kila kitu, wewe andaa, tafuta watu nini. Location mimi pia nitakwambia location gani za kupata. Okay. Tufanye. Kwa jamaa ameni bless hivyo, anaitwa brother, anaitwa Coleman, yuko hapa mjini. Na nimechekea na juzi ananiambia msafiri, lakini nafikiri amerudi siku mbili hizi. Okay. Kwa hiyo tunaua Jumatatu. Okay. Kwa hiyo mpaka lini video itakuwa imeisha? Yani nafikiri ndani ya wiki hii itakayoanza. Leo ni lini leo? Jumanne. Yeah. Na maana wiki hii hapa tunakwenda nayo hii mpaka tunafika Jumapili. Naweza maajabu kama yameshatokea. Kama atakuwa hajafanyika basi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa shoot itakuwa imeisha. Bana bab kubwa mwanangu. Tumepiga story nyingi sana Stony na muda wetu bana umekata. Itabidi tuamshe humu ndani. Japo tuna mengi ya kuendelea kuzungumza. Sawa, sisi tunasubiri album lakini pia tunasubiri video ya Awi. Lolote la kuzungumza na watu wako kitambo sana ujiongea nao. Bana watu wangu mimi nataka niwaambie tukikosa kabla sijafika huko, niko na brother zangu mmoja anaitwa Yuda Msaliti. Okay, Yuda Msaliti, sawa. Ambaye anatokea kama nani sasa kwenye timu yako? Huyu katika timu yangu. Huyu ndio yani ukitoa pale venti pale anafuata manager au yani yeye anasimama kama ni mtu fani wa hakikisha kila kitu kinakwenda kwenye sehemu yake. Bwana basi Yuda ndio aseme cha mwisho, si ndio? Watu watarajie nini kutoka kwenye muziki wa albamu yangu mimi inakuja. Okay, sawa. Mwaka huu hatuwezi kuisha bila album. Sawa. Tutakuwa na ngoma kama 13 hivi 15. Tuta bless kabisa. Lakini pia na ngoja amalizie brother njoo. Sawa. Yuda amalizie hapo. Yuda tuambie hapo. Blaza huwa kabisa. Waambie kama nimenunua Benz hapo, waambie. Bwana mimi isogee hiyo ili nikusikie vizuri bwana. Yuda angekaa hapa. Sema kweli tunahitaji vitu vingi sana. Na tunahitaji support nyingi sana kutoka kwa ndugu zetu. Mwekee vizuri hiyo bwana, nimsikie vizuri Yuda bwana. Sawa bwana. Yaani tunahitaji support sana. Morogoro kuna vipaji. Anza upya unasema? Yaani mimi bwana nasema tu kwamba sisi tunahitaji support nyingi sana. Okay. Na Morogoro tuna vipaji vya kila design.
sema tu support tunakosa. Okay. Ila tunaomba tu tumsupport ndugu yetu hapa huyu bana Stone God. Yani bonge moja la mtu, yani mtu mchukulia poa lakini sio poa kama unavyofikiria. Yani afanani na mtu hapa Morogoro. Mimi naamini huyu mwamba anaondoka. Muda wote na wakati wote sio kwetu tena. Yani naamini kwamba huyu jamaa ni mbele ya dunia kabisa anaondoka yani. Au vipi? Ukisikia mpaka hizo nyimbo zake zinapopigwa nyimbo zake mpaka wasanii wakubwa mpaka wanavichukua baadhi ya vipande. Ndio sio kawaida. Ukiangalia Morogoro ni msanii gani ambaye kipande chake kinaibiwa na msanii mkubwa. Tujaribu tu kufanya hiyo challenge tuangalie. Zaidi ya huyu mwamba Stone God kipande kama hivi mkisikiza mwenyewe jomba kachukua kidogo kile kakipenda mimi nake. Sasa kuna msanii mwingine kipande chake kimechukuliwa. Namuona bwana, kwa hiyo ni utofauti huo moja hapo. Okay. Kwa hiyo tunahitaji support sana jamani, hususan na nyinyi watu wa media. Support zenu zinahitajika sana jamani, kwa totani. Okay. Mnapo support nyinyi tunaonekana. Kwa maana Dar es Salaam wana umoja sana. Jambo dogo tu ambalo dogo ambalo halina tija wala nini, lakini watu wanalipeleka juu, wanapeleka viral sana, lakini Morogoro kitu hiki hamna. Sasa leo shida imetokea wapi hapa? Au kuna nini kinaendelea ndani ya Morogoro? Okay. Na hisi ni ubinafsi tu unaendelea. Okay. Kuna ubinafsi kwa nani sasa? Ubinafsi kwa nani? Wana Morogoro wenyewe, yani sisi kama sisi na hisi kuna ubinafsi, na sasa tunaomba tu huo ubinafsi huo. Tuachane na huo ubinafsi. Inapotokea jambo napotaji support, mimi napenda vitu vinavyoendelea ndani ya Morogoro. Napoona mtu ana kipaji chake, mimi nafurahi sana, hata naomba support mimi, hata sina chita ya bando. Bwana bro, naomba hiyo unipelekee. Okay. Mimi namsupport kwa namna moja au nyingine. Yaani tunahitaji support. Morogoro tuna aina kila design ya kipaji. Nadhani pia mnaviona bwana. Yeah. Mnaviona. Sema tu ndio hivyo tu, ile tunawafikiaje, lakini watu wanahitaji support. Morogoro kuna kila design ya vipaji vipo. Oh yeah.